kuna mkora amekuja na bunduki akapiga mwananchi na akakufa. Sasa kama ipoa inasema kwa mtu akuja namna hiyo umfanyie the sign of the cross, itafanyika kweli? Itafanyika. Na wakati mwingine mimi usema ipoa pia watafuta nafasi pia waingie katika mazingira ambayo polisi wanafanyia kazi. Kama kule mimi nilikuwa kule kwa Kerio Valley, kwa naambia uko kuje siku moja, twende tulale kwa handaki na hao siku moja. Tupigwe marisasi usiku mzima tuone kama wataongea vile wanaongea namna hiyo. Kwa hivyo mkora anatakana aelewe ya kwamba maofisa wa usalama wako na idhini ya sheria kutumia bunduki hata kuua, kama maisha yao iko hatarini ama maisha ya Mkenya iko hatarini. Na mkora asifikiri kwamba ataua kwa sababu yapo iko pale kuja kusoma kati yake na sheria. Hapana. Na maofisa wetu tumewaambia as long as wanatumia sheria kudeal na criminals, hata maana akipewa kelele, sisi tuko tayari pia kuweka our heads on the chopping block kutata wale maofisa wafanya kazi yao. Maana sasa itafika mahali kama raia wanakimbia, polisi wanakimbia, governor anakimbia, mtu wa mwisho kukimbia atakuwa rais wa Kenya. Tutakuwa tuko na nchi. Na mambo ya tuya usalama pia nahusu kaunti, kwa sababu wakati kuna mambo kama haya yakifanyika, inaweka environment ya investment inaanza kuwa sio nzuri. Na tumesema kwamba kama serikali ya national government na county government tuna serve the same people, lazima tufanye kazi pamoja. Kuna yale mama ambayo tumekubaliana kusaidiana na the county security team kuhakikisha kwamba tunarejesha usalama na kurudisha confidence katika watu wetu, kwamba ile investment ambayo wanaweka katika Trazoya na katika mji wetu wa Kitale iko safe. Tuhakikisha kwamba support kama vile mafuta kwa magari ya maofisa usalama inatolewa. Tuhakikisha kwamba habari kutoka kwa wananchi inapeanwa kwa wakati mzuri, ili maofisa wapate mambo ya kufanya response. Atakuwa na quick response teams kama jambo linafanyika, linashughulikiwa kwa haraka. Na mimi naamini kwamba hakuna mhalifu yoyote Kenya hii na hata hii Kitale ambaye anaweza kujifanya kwamba hako na nguvu kushinda vyombo vya dola. Hiyo ni uongo tu, wanajidanganya. Wale ambao labda wanafikiria kwamba kuna njia rahisi ya kupata pesa, ya kwamba jamaa amekuja ameiba mara moja, mara mbili, hata kuiba mara tatu, wengine wafikiri kwamba hiyo ndio ilikuwa njia ya kufanya biashara hapa Kitale, ya mambo hayapo. Ukiona mtu anafanya tabia kama hizo, mara nyingi vile mimi najua ni kwamba appointment yake na Mwenyezi Mungu kule juu ni kama inakuwa saini. Ni kuitwa, anaitwa, anang'ang'ana kuenda. Na tutamsaidia, unajua jukumu letu. Kama anataka kusaidiwa kuenda, atasaidiwa tu aende, ili wale wengine ambao wanataka kuishi wafanye nini? Waishi. Kwa hivyo tunahakikishia watu wetu kwamba washirikiane na polisi, maofisa wa usalama, ili usalama urudi vile ilikuwa, watu wafanye biashara. Sisi kama county tunataka watu wafanye biashara 24/7. Nawezi kuwa kwamba mfanya biashara ameamuka, amefanya kazi, amerokota pesa zake, alafu mkora anakuja na bunduki anakuja kuchukua fedha, hiyo haikubaliki na haikubaliki kama kabisa. Kwa hivyo wale ambao wako na hiyo nia kufanya mchezo wanafanya, wawache ama tutawachisha. Ni kwa mfano kuongeza ukaguzi katika maeneo ya kuingilia katika biashara zetu ama security checks. Mara nyingi zimekuwa tu kiholela holela, na kuhakikisha kwamba wale ambao wanaingia wanafanyiwa ukaguzi wa kutosha. Tumeamua pia wakati kuna pengine kupeleka pesa kwenye benki, tumesema kwamba sisi tuko tayari kutoa escort ya bure kwa wafanyabiashara, wasitoke na pesa wenyewe kwenda pale kwenye sehemu za kuweka hizo pesa. County commander tumezungumza na pamoja na governor, tutahakisha kwamba wafanyabiashara hao wanapewa escort ya polisi kupeleka katika banki, ama wanapotoa pesa nyingi katika banki wanapewa escort vile vile, sio kupeleka peke yake.